Zablon, umekuwa mtu wa karibu sana na mheshimiwa mbunge yule Owen Baya, kwa kizungu anasema right man wake, na jambo hili limeleta hisia tofauti kwa wakazi wa Mnarani kwamba yeye amesimama na chama cha UDA, pia wewe umesimama na chama cha UDA. Imeleta story kwamba wewe ni project ya Owen Baya. Labda swali hili unalizungumziaje? Kitu ambacho nataka kuambia watu wa Mnarani, mimi ni naitwa Zablon Baya Kitsao. Alafu mimi pia ni Mkauma, yule ni Mgiriama. Na Owen Baya anatafuta ubunge wa Kilifi North kama Owen. Na mimi Zablon Kitsao Baya natafuta kura kama Zablon Kitsao Baya. Watu wa Mnarani watapewa ballot ya MCA, wachague wenyewe yule ambao wanamtaka. Wasichague project. Mimi si kuwekwa pale kama project. Mimi nimesimama mwenyewe bila hata kuuliza mbunge wala nani. Mimi kwa sababu niliona kuwa kuna nafasi ya MCA pale Mnarani na kuna mambo ambayo MCA wetu hayatekelezi ipasavyo, ndo nikasema wacha niende ile nafasi, na kwa sababu na ile experience nimekuwa katika ile ofisi ya siasa, nikasema kwa sababu niko na ule ujuzi ambao nimetumia pale, tutautumia pale chini nikiwa kama MCA kutatua zile shida za watu wetu. Mm. Si kwati mimi niliyeko kama project. No. Mm. Yeah. Mnarani wadi ama wadi ya Mnarani kuna simama aspirants, MCA aspirants. Nikitafakari hivi ni kwamba ni kama watu 14 hivi ambao imetokeza kwamba ni kati ya eneo lenye aspirants wengi kutoka Kilifi County. Swala hili wewe kivyako unalichukuliaje na umejipanga vipi kuhakikisha kwamba kiti kile unakichukua? Hiyo mwanzo unaanza nawapongeza wale wote ambao wamesimama. Hii yote inaonyesha kuwa kila mtu yuona kuwa kuna udhaifu katika ile nafasi ya MCA. Kwa sababu ingekuwa kuna udhaifu mkubwa kama kwa nafasi ya mbunge, tungeona wabunge wengi wanajitokeza, maana kila mtu angekuwa yuona ile shida. Kumaanisha watu wa Mnarani wameona nafasi ya MCA iko na shida na ndio maana wamejitokeza kutafuta ile nafasi. Lakini wale wote ambao wamejitokeza, nataka kuambia hivi, watapambana na kijana anaitwa Zablon Kitsao Baya ambaye amejipanga na niko tayari kupambana nao. Tuuze sera, tufanye siasa ya amani. Tukimalizia Mnarani ward pale kuna project inaendelea ya Wachina ambao ni ya kokoto ile kama sijakosea, na project ile zipo siri chini kwa chini kwamba kuna watu ama baadhi ya watu wanakulia ile project. Sijui unanielewa. Wewe labda binafsi ukiwa kama kiongozi unataka kura Mnarani, ni jambo gani ulilifanya ili kuhakikishia ama kuhakikisha project ile ilifaidi mkazi wa Mnarani? Kitu ya kwanza nafikiri nilienda pale kuuliza ni kina nani wanafanya kazi. Na nafikiri kulikuwa watu wengi ambao wanafanya kazi pale, madereva, ni watu tu wa sehemu zingine. Lakini nafikiri nilijaribu sukuma, kuna baadhi ya vijana kama wanne hivi waliingia kupitia mimi. Na pia pale Mnarani kulikuwa kuna shirika fulani, CBO fulani, ambalo lilikuwa linachukua pesa chini kwa chini pale, kwa jina kuwa wanachukua pesa wapeleke kwa community. Lakini tulipochunguza hiyo pesa wakipata hawasaidii community. Nafikiri nilienda paka kwa county commissioner na nafikiri hiyo kitu ilistopishwa kwa sababu watu walichunguzwa, ile pesa ambayo wanachukua si kweli kuwa wanapeleka kwa community. Wachina walikuwa kila ile meli ikitoka kuna pesa wanachia CBO. Hiyo CBO haikuwa ikitengeneza chenye walikuwa wameagana na wale wa China. Yeah. Yeah. Nasema asante na kila laheri katika kazi zako vile vile. Shukrani.